sombrío del loco. Wow. Ati, hizi za mwisho na hizi za mwisho. Unaona hapa? Hii, hii ya black. Mhm. So unaona iko hii side? Mhm. Ndio hii. Hii ya black. Ndio ile. Hii ya black, okay? Hii. Ndio ile mwisho kwa na hii ndio hii. Na then hizi ni za oven. Eh, hizi ni za oven. Alafu hizi mbili sahi. Mhm. Na hii ni ya ile. Mhm. Na hii ni ya hii. Fille tu me jarewa papa. Yeah. So unaweza weka on. Mm. Inaweza kaka. Mm. Eh, sina inaweza kwa mwaka. Mm. Na hii ni hii. Itaanza kuwa moto. Kwa sababu kidogo. And then ikishika ni hivyo. Mm. Ikishika ni hivyo. Sasa inakuwa red. Mm. Si kama stima yenyewe ile. Mhm.